Maseu cha ijua kumbe sikura ni nyama. Leo tumekuja kupeleka nyama wote kwa nyama. HB. Tupatanda wapi nani butchery. Butchery. Mbona ni benguwa na magu wako na kanya ziko? Butchery. Katara ni mweki, Mirundi City. Butchery. Tupatane wapi nani butchery. Hili kai mbaya si mawe. Nuko na pradi na lia. Butchery. Butchery.